Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Mswada umeweza kufikishwa kwenye bunge la seneti ili kuweza kuintroduce what we call a term limit kuelekea kwa wawakilishi wa wafanyakazi hapa nchini, kitu ambacho kitamfanya bwana Francis Atwoli, secretary general wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini wa KOTU, kuweza kuondolewa mamlakani kutumia nguvu, kwa sababu bwana Francis Atwoli anaonekana kwamba hayupo tayari kuweza kustaafu kama katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini KOTU. Atwoli amekuwa kihudumu katika wadhifa wa secretary general au kipenda katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini KOTU tangia mwaka 2001, yani 2001, ambapo kufika sasa hivi mwaka 2024 Atwoli ameweza kuhudumu kwa zaidi ya miaka 23, na uchaguzi wa muungano wa KOTU unatarajiwa kuja kufanyika mnamo mwaka 2026, mahala ambapo vile vile Atwoli ameweza kutangaza kwamba ataweza kugombea ili kuendelea kuwawakilisha wananchi. Ifikapo 2026, Atwoli atakuwa ameweza kuhudumu katika wadhifa wa katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini kwa zaidi ya miaka 25. Na hivyo basi yani bunge la Senate linatarajiwa kuja kuona iwapo watajadili hili ili kuweza kuset what we call term limit, kitu ambacho kitamfanya Atwoli kuweza kuenda nyumbani apende asipende. Mswada huu umeweza kufikishwa bungeni naye seneta wa kaunti ya Homa Bay bwana Eddie Okech, ambaye anataka katiba ya muungano wa KOTU ambayo ipo sasa hivi, katiba ambayo inaruhusu mtu kuendelea kuwawakilisha wananchi kwa miaka ile ambayo anapenda, iweze kuondolewa, na hivyo basi waweze kuweka a two-term limit. Kitu hichi unajua kinanikumbusha ule muungano wa SUNU. I think unajua kwamba kuna huu muungano wa SUNU ambao ni wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kipindi cha Babu Owino hapa kukuweko na katiba ambayo ilikuwa inasema kwamba president wa SUNU aweze kuongoza kwa awamu mbili. Lakini mnamo mwaka 2016, baada ya Babu Owino kuweza kuondolewa mamlakani, katiba iliweza kuundwa kwamba president wa SUNU aweze kuongoza for a two-term limit. Na huyu senator Eddie Okech anataka kuweza kuunda rules kama hizo ili wale ambao wameweza kuhudumu katika huu muungano wa KOTU kwa muda mrefu waweze kuondolewa. Upande wa Francis Atwoli ameweza kutupilia mbali mswada huu wake Eddie Okech ambao utamfanya Atwoli aweze kuondolewa mamlakani. Atwoli anasema kwamba leadership is not all about age. Leadership is all about representing the interest of people. Sometimes. And I'm the long-serving ILO elected. My position is elective. I'm going for election on 10th again. Of June again. Again. My last, the Africans have refused. Come on. I'm telling you. You I wanted to negotiate to a Tanzanian. Last one. They said no. Even the Tanzanian himself said, we are not. You, can, yeah, they want you again. I'm telling you. And wait, it will be announced from there, not from here. There are some qualities those people whom you serve look into for. They just don't elect you because you are Jeff Koinange. Can you be able to protect their interests? Can you aspire those interests and turn them into meaningful activities they want?
Leadership is about interests. It's not about age, it's not about what. So long as you lose focus on the interests of the people, to promote the interests of the people you are leading, then you become a moribund. Finished. And also, if you don't update yourself, like now in the world of work, people migrating from the old type of doing things to digital economy, e-commerce, or what we call platform economy. How are we embracing artificial intelligence? AI. And you know, artificial intelligence coupled with the plastic biology is a new technology that will eat into jobs. Where somebody anatengeneza mtu kama Jeff Koinange, he looks like you, everything anachipa anakuweka hapa and you are programmed. Now you can respond to what I'm saying. Atakuwa na nywele kama yangu. Kabisa, tena ulikimwona unasema huyu Jeff ametoka wapi? Unamwambia saa hii nataka ufanye hii, ufanye out believing the house at around 6 a.m. and I want a cup of tea on my table. Yeah, ameleta iko hapa, amemaliza, amepanga kila kitu unakula. Huyu mtu hataki mshahara ulimnunua. Huyu mtu aende hospitali. Huyu mtu hana mambo ya terms and conditions of service. Huyu mtu hawezi kwenda kwa mgomo. So these are the things now the world need to monitor for, to see how is artificial intelligence coupled with plastic biology, which will now be an area of producing people that are artificial. You will be cloning people. Cloning people, no, cloning is better because cloning is scientifically and medically or done like that. But this is now higher than cloning. Lakini je, wapenzi watazamaji, is Atuli representing the interest of Kenyan workers? Atuli anatetea maslahi ya wafanyakazi wa Kenya? Hilo tutaliangazia. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya seneta wa kaunti ya Homa Bay bwana Eddie Okech kuweza kuleta mswada ambao wanataka kuweza kuunda a term limit kwa wawakilishi wa wafanyakazi hapa nchini? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukuruhusu mpenzi mtazamaji na kukuomba, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja mbili tatu, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umetupiga jeki. Karibu ili tuweze kuyazungumza haya. Lakini kabla ya hapo, ningeomba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko plus 254, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ningeomba vile vile kuweza kujua mahala ambapo ulipo. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya bwana Eddie Okech kuweza kufikisha mswada kwenye bunge la kitaifa, mswada ambao unatazamiwa kuja ku go through what we call a public participation, yani kuweza kupata maoni kutoka kwa maseneta. Eddie Okech anataka kuweza kuhakikisha kwamba hawa viongozi ambao wameweza kuhudumu kwa muda mrefu katika muungano wa KOTU pamoja na shirika la leba waweze kuondolewa, kwa sababu viongozi hawa wameweza kuhudumu kwa muda mrefu na wameweza kusahau kuwa represent wa Kenya ambao waliweza kuwachagua. Take an example. Francis Atuli ameweza kuhudumu katika huu muungano wa KOTU kama secretary general, katiba, yani katibu mkuu, kwa muda mrefu mpaka ameweza kusahau kuwakilisha interest za wananchi. Unajua kuna wengine wetu ambao tumekuwa ama tumeweza kugrow up, tumekuwa wakubwa tukiwa tunadhani kwamba KOTU ni chama chake Francis Atuli, kwa sababu ameweza kuhudumu kwa muda mrefu. So Atuli ameweza kuhudumu pale mpaka anaona kwamba ni nyumba yake, ameweza kusahau kuweza kurepresent wananchi, kuweza kuwatetea wananchi. Take an example. Sasa hivi madaktari wanagoma, wanahitaji nyongeza ya mishahara yao, wanataka wale doctors ambao wako kwenye internship waweze kuajiriwa, vile vile waweze kulipwa mishahara yao. Hatujaweza kumsikia bwana Francis Atuli ambaye ni muwakilishi wa wafanyakazi akijitokeza kuweza kutetea
wafanyakazi. Badala yake, Bwana Francis Atwoli badala ya kuweza kutetea madaktari, ameweza kumtetea William Ruto akiwaambia wananchi kwamba Bwana Ruto hana pesa za kuweza kuwaongezea madaktari na kuweza kuwaajiri wale madaktari ambao wako kwenye internship. Kutokana na hili, Edio Kecha anasema kwamba kuna watu ambao wameweza kuongozwa kwa muda mrefu na kiburi kimeweza kuwaingia kwa kichwa mpaka wanaona kwamba hakuna haja ya kuweza kurepresent interest za wananchi. Hivyo basi, wacha waweze kujadili na waweke a two term limit ili viongozi waweze kuchapa kazi. Take an example. Kipindi cha maandamano hapa nchini cha mwaka 2023, yale maandamano ya Azimio, Atwoli was supposed to represent the Kenyan workers in a demonstration, demonstrating ili punitive taxes ambazo Rais William Ruto alikuwa ameleta ziweze kuondolewa, bei ya unga pamoja na bei ya chakula iweze kupunguzwa. But Atwoli aliweza kuenda State House, wakakubaliana na William Ruto, akapewa kitu chake kidogo, akasahau kabisa uweza kurepresent Kenyan interest. Lakini Atwoli sasa hivi anatuambia kwamba leadership is not all about age, leadership is all about interest, representing interest. Ana represent interest kweli sasa hivi, kipindi ambapo ameweza kuwasahau madaktari, hataki kuweza kuwasungumzia wapate nyongeza ya mishahara, hataki kuweza kuwasungumzia waweze wale madaktari ambao wako kwenye internship waweze kuajiriwa. So hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo imeweza kuchangia Bwana Eddie Okech kuweza kufikisha huu mswada kwenye bunge la seneti ni kwamba Bwana Eddie Okech anataka hawa viongozi ambao wameweza kuhudumu kwa muda mrefu waondoke ili wapeane nafasi kuelekea kwa akili mpya, to give a chance to new minds. Kuna hao viongozi ambao wameweza kuhudumu kwa muda mrefu waweze kuondolewa ili wale viongozi ambao wako na akili mpya, akili fresh, waweze kuingia mamlakani, waweze kurepresent Kenyans. Na nielewa, kuna hao viongozi kama vile akina Atwoli wameweza kurepresent wananchi mpaka wameweza kujisahau. Akili, yani miaka yao imeweza kuenda. Kwa hivyo wanafaa kuachia viongozi ambao wako 30s, 40s ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau wanaleta new ideas jinsi ya kuweza kuwatetea wananchi. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kumfanya Eddie Okech kuweza kufikisha mswada kwenye bunge la seneti, mswada ambao unatazamiwa kuja kupata maoni, yani what we call public participation, alafu waweze kuona iwapo wataweza kuleta a term limit, kama Atwoli anafaa kuhudumu kwa miaka mitano lakini two terms. Unanielewa mpaka hapo hivyo, mpenzi mtazamaji? Lakini kitu muhimu ni kwamba waweze kuondoa wale viongozi ambao wamekataa kurepresent Kenyan interest na waweze kuleta akili mpya, akili ambayo itakuja kuwatetea Wakenya, itakuja kuhakikisha kwamba Wakenya hawakui subjected into punitive taxes, Wakenya gharama ya maisha haipandi, Wakenya wanakuwa employed, Wakenya wanahakikisha wanatetewa. Unanielewa? Sijui wazo lako ni lipi. Unakubaliana na huu mswada ambao Eddie Okech ameweza kuleta kwamba wawakilishi wa wafanyakazi kama vile akina Francis Atwoli waweze kupewa a two term limit ya kuongoza, miaka 10 peke yake, wanatoka wengine wanaingia? Ama wewe unakubali kwamba, ama wewe unasema kwamba Atwoli aendelee kuongoza mpaka kipindi ambapo umri utamkataa? Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia
tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona, unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu. Asante sana. Mr. Eagle 8. Naam. Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa, ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na wakufikisha. Nimeshukuru tena sana. Nimeshukuru sasa hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana. Sawa sawa. So nikijaribu kuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto, watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje? Kwanza waliniuliza, mama umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Jua wakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze, tena wakuna furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri saa hii. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama. Ikinyesha wananiuliza, mama uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba. Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa mama Monica. Hapa hivi niko na pastor, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pastor, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media. Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Kurashen. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuongezea, na najua hata yale yote yamebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani. Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe, angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki tatu ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.